Nimeona akiwafungulia milango ya kupokea heshima. Wewe uliyekusanyika mahali hapa asubuhi ya leo, mjue Yesu kwa kipande kingine tena ana funguo za kila namna. Hebu sema amen. Hebu fungua katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 17. Kinaitwa ni ufunuo. Maana yake ni kufunuliwa mambo usiyoyaelewa na usiyoyafahamu. Leo hii mjue Yesu kama mwenye funguo. Hebu sema amen. Ukiwa na mwenye funguo, kwenye nyumba utaingia. Haleluya, haleluya. Ukiwa na mwenye funguo, ukija hapa kama huna funguo utakaa nje. Tuko pamoja? Akija mwenye funguo atafungua, utaingia ndani. Kama ni kumwabudu Mungu, utaanza kumwabudu Mungu. Kama ni kumsifu Mungu, utaanza kumsifu Mungu. Kama ni kuomba, utaanza kuomba. Mwenye funguo amekufungulia. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mwenye funguo amekufungulia. Sasa Yesu ni mwenye funguo. Hebu sema amen. Lakini pia anaweza kukufungulia. Hebu sema amen. Kukufungulia mahali ambapo ulikuwa hutoki ili uweze kutoka. Jina la Bwana libarikiwe. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Mstari unaofuata na upenda. Nami, hebu sema amen. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Hebu sema amen. Anamwambia huyu mtu aliyeyaona haya maono, ambaye ni Yohana. Yohana alikuwa amemjua Yesu kipindi akiwa hai. Tena alikuwa karibu na Yesu sana, amegema kifuani pake, yuko naye, anakula naye, anakunywa naye, lakini hakuwa amemjua Yesu vema baada ya kufufuka na kupaa mbinguni. Hebu sema amen. Sasa katika kipindi hicho Yohana alikuwa kwenye kifungo cha mateso, na alipomuona Yesu katika hali ya utukufu, katika hali ya mng'ao, katika hali ya ukuu, ilibidi aanguke awe kama mtu aliyekufa. Biblia inasema akaweka mkono juu yake akamwambia usiogope. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Na mimi nataka nikwambie hivi, umemjua Yesu, umemjua kwa sehemu, lakini inabidi umjue katika ukuu alionao zaidi, katika utukufu alionao zaidi, katika nguvu alizonazo zaidi. Umjue Yesu. Hebu sema amen. Umjue Yesu katika hali ya ukuu, katika hali ya utukufu, katika hali ya mamlaka yake. Akamwambia usiogope, ni mimi yule yule uliyeniona. Nilikuwa hai nikafa, lakini ni hai tena milele na milele. Lakini nina funguo za mauti na kuzimu. Maana yake nina mamlaka ya kumtoa mtu katika mauti na katika kuzimu.
Ngoja nikwambie hivi, kuna watu wanatembea lakini ili hali walishakufa zamani. Mungu atusaidie sana. Walishakufa zamani. Yeye yuko tu kiwiliwili, lakini roho ni kama haipo, nafsi ni kama haipo, akili ni kama hazipo. Anatembea ni kama alishakufa zamani. Hana ule utimamu ambao Mungu aliuweka ndani yake kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Sasa Yesu ana uwezo wa kumtoa kwenye umauti wa namna hiyo. Hebu sema amen. Biblia inasema yeye atendaye dhambi ni mfu. Yeye aliyetenda dhambi ni mfu. Lakini kuna watu pia ambao wamefungwa katika magereza ya mateso. Mtu anatembea hayuko gereza la Maweni au hayuko kwenye gereza lingine lolote, lakini nafsi yake, akili zake, yeye mwenyewe amefungwa. Mungu atusaidie sana. Amefungwa, na mfungwa hawezi kujifungua, lazima aje mwenye mamlaka amtoe kule. Yuko chini ya ulinzi, akipata mateso, akilipia, kama ni kweli aliiba au alisingiziwa, lakini akishaingizwa huko hakuna wa kumtoa. Ni mpaka mwenye mamlaka ya kumtoa ndio amtoe. Kwenye Tanzania hii tuna mahakimu ndio pekee wenye mamlaka ya kumtoa mtu aliyefungwa gerezani, na rais. Baada ya hapo hakuna mwenye mamlaka nyingine tena. Tuko pamoja eh? Ukiwekwa magereza, umekaa magereza. Sasa kuna magereza ya kiroho, ndugu yangu. Kuna magereza ya kiroho na kuna mateso ya kiroho, na watu wengi wanateseka, lakini Yesu ana funguo. Ana mamlaka ya kukutoa huko, funguo za kila namna. Anaposema mauti, maana yake ni mateso ya namna ni roho ya mauti, ni ufu au ni kifo kilichomzunguka mtu. Hebu nikusomee Zaburi ya 116. Zaburi ya 116, utajua kwamba kuna mauti ambazo zinawafunga watu wakiwa wanaonekana wako hai, lakini hawa watu wamefungwa kwenye kamba za mauti au kwenye magereza ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Katika sura ile ya 16 kitabu cha Zaburi, huyu mwandishi anasema maneno haya: haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio langu, kwa hiyo nitamuita siku zangu zote. Sikiliza anavyosema mstari wa 3: kamba za mauti zilinizunguka, au kwa maneno mengine, pingu za mauti, za kifo zilinizunguka. Mungu atusaidie sana. Na Yesu amesema anazo funguo za mauti na nini? Na Mungu atusaidie. Kamba za kuzimu kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao wanaweza wakahangaika, akilima hapati faida, akifanya biashara hapati faida, akienda kuvua haoni matokeo, akifanya kazi haoni matokeo, watoto wake wakikuwa wakisoma hakuna matokeo. Kila mahali ni kama vitu anavyoviweka vinakufa. Kamba za mauti zimemzunguka. Lazima aje mwenye funguo ya mauti na kuzimu akutoe huko. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Akasema shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, nikalitia jina la Bwana. Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema
na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alijua siri ya kwamba yuko Bwana anayeweza akamtoa kutoka katika vifungo vya mauti na kuzimu. Na leo nataka ujue ya kwamba Yesu anazo funguo za mauti na kuzimu. Sema amen. Kama unachokifanya hakileti matokeo, mwambie akufungulie. Hizo kamba zilizokuzunguka zitafunguka, halafu wewe utapata uzima mpya. Lakini kuna wanaotembea kwenye kamba za kuzimu, kamba za mateso. Mungu atusaidie. Huyu anasema shida za kuzimu, mateso ya kuzimu, na aliona taabu na huzuni. Kuna wengine ambao kweli wametembea, wana huzuni, wana mateso, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, Yesu uliyemwamini, yeye ana funguo za mauti na kuzimu. Kama unafanya haviendi, mwambie Yesu, wewe ndio mwenye funguo za mafanikio yangu. Sitafanya vitu ambavyo vinakufa, nitafanya vitu ambavyo vinatoa uzima. Hebu sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Mjue Yesu kama mwenye funguo. Hebu sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mwambie jirani yako, ringa kidogo, mwambie jirani yako, Yesu wangu ana funguo za mauti na kuzimu. Atanifungua nitoke kwenye malango ya kuzimu. Atanifungua nitoke kwenye malango ya mateso. Shida zilizonizunguka zitaondoka, maana yeye ana funguo. Hebu sema amen. Mwachie Yesu akufungulie uingie kwenye mafanikio. Mwachie Yesu akufungulie utoke kwenye mauti. Mwachie Yesu akufungulie utoka kwenye mateso. Asubuhi ya leo nataka umjue Yesu kivingine. Hebu sema amen. Huenda alikufanikisha mahali fulani, lakini kuna jambo unalolifanya haliendi. Leo nataka nikwambie, anazo funguo, atafungua, litakwenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu changamka kidogo, changamka kidogo. Hebu sema amen. Sasa mambo mengine, unajua nikianza kufundisha na kufungua maandiko itachukua muda, lakini hebu nikupe tu mfano. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Siku moja Petro alishikwa akawekwa gerezani. Haleluya, haleluya. Kanisa likakaa likawaza, likasema, lakini Yesu wetu si ana funguo? Hebu sema amen. Wakaanza kuomba, Bwana, tunaomba ushughulike na yule aliyoko gerezani. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Yesu akasema, malaika njoo hapa. Malaika akaenda akamwambia, fungue hizo, nenda kwenye lile gereza kalifungue ili Petro atoke huko. Hebu sema amen. Malaika akamwendea Yesu kule gerezani, Petro kule gerezani, akamkuta Petro amekaa, amelala, amekata tamaa, haelewi kwamba Yesu ana funguo. Na ndivyo wengine wamechoka, hawaelewi ya kwamba Yesu ana funguo. Nyanyuka hapo ulipo, Yesu ana funguo. Hebu sema amen, alafu mwache